narudi part of our line hapa, na please we maintain that display. You can shout, unaita mtu kina yako, usimuvu, usimuvu mbele. Hey, aya, musiki izime kabisa, kabisa DJ. Now, Captain, mimi nikikuona unapita hapa tuna disqualify mtu. Tupange line, we are very different people. So, are you ready guys? We move. Janet, hapo uko uko sawa. Tembea sasa. Pita mbele. Pita mbio mbio. Hapo uko uko sawa. Hey, usiingie kwa uwanja. Sikia sauti, sikia mzuri bwana. Janet, endelea hapo huko kwa sawa. Inama sasa. Hawa watu hapo. Enda ukiwaka na mguu wa ufai kuenda ukiwa. Inama on your left. Aya, tembeza mkono nyuma. Mkono nyuma. Yeah.
ya kidogo. Thank you.